ujuzi wa kujua vile mimi naweza kufanya. Kwa hivyo kama sikukuwa kwa HelpAge, mimi singefika huko na mimi singekuwa nikisema kitu. Nilikuwa tu. HelpAge Belize is extremely happy to be a sister affiliate of HelpAge International. We can have exchanges in terms of projects and programs, both at the regional and of course at the international level.